And of course, that is Mario, and he is in the building right here, right now. Sako kuna swali, hundo wakati, tumasa, sahivi, because we're going to be talking to him right now. But on that hashtag, Bounce Nation, my name is Philin Jin, hang out with... The B-Doctor DJ Epic, yani Omusani, aka Masanturi. And of course, leo tunakuuliza, ni msani mgani ambayo nakuanga mekumaliza? Who is that one artist that is your go-to artist? Kwa playlist yako, hawezi kosa. Who is your favorite artist of all time? Talk to us on all our socials at YT54 channel, right? And right here, right now, vile nilivyoambia, we have an award-winning artist. He's not just an artist, he's an award-winning Tanzanian artist. He's a singer, songwriter, performing and recording artist. And other than that, he's also a producer. Ladies and gentlemen, let's give it up one time for Mario. Yo. Karibu sana kwenye show. Na nashukuru sana. Nakwambia huko Kenya tunasemanga ukivaa vizuri tunasemanga luku. Wow. Sasa luku yeah. Imeweza. Nashukuru, asante. Ah, karibu sana. Asante sana. So najua si mara yako ya kwanza Kenya. Yeah, sure. So how are you finding the weather? Kenya inakufurahisha na nini sana kimekufurahisha Kenya? Okay. Kinachonifurahisha zaidi cha kwanza hali ya hewa yake ni nzuri, sio kama dada joto. Joto. Yeah, Nairobi kuna hali ya hewa nzuri. Ndio maana mara kwa mara napenda kuja Nairobi, chini ya maji na kaa na tulia nafanya production kwa sababu hali ya hewa yake inanipa vitu fulani vizuri. So pia nimefurahi kwa mapokezi, watu wamenipokea vizuri sana Kenya, kuanzia wadau, mashabiki na kila mtu ambaye anapenda muziki mzuri. Kwa hiyo nashukuru kwa hivyo. Asante sana. Yeah. Na wewe kuja kwako Kenya, currently uko kwa media tour. Sasa sijui media tour ni ya Kenya peke yake ama unaenda Afrika mzima? Oh, kwa sababu sasa hivi tunaandaa albamu yetu mpya. Kwa tutakuwa na tour ya Afrika nzima, lakini sasa hivi tumekuja Kenya kwa sababu tunafanya media tour, lakini tunafanya production kama nilivyokuambia. Tulikuwa na session na BN na wasanii wengine. Amazing. That's why I'm here. Amazing. BN is doing that thing, right? Aya, sasa you are a new dad, umebadilishaje maisha yako? Unajua ka, you know, Mario wa kitambo na Mario ambaye sasa hivi ni, you know, na mtoto sasa hivi amebadilishaje maisha yako? Kwanza nashukuru kwa namna ambavyo nimepata hizo neema kutoka kwa Mungu, nikapata mtoto kwa sababu baada mtoto ni baraka. Na imebadilisha vitu vingi sana kwenye maisha yangu kwa sababu sasa hivi nikitembea sitembei kama Mario tu, natembea kama baba wa mtoto. Kwa hiyo niko makini kwenye vitu vingi, kuna vitu vingi nimepunguza ambavyo si vya msingi. Na kila ninachokifanya nafikiria kwamba nina mtoto, kwa hiyo nakifanya maradufu. Kwa hiyo hata kazi nimeongeza masaa kufanya kazi zaidi. Na nikipata muda mzuri narudi nyumbani kukaa na mtoto wangu. Maisha naona ni mazuri. Amazing. Hata niliona kwenye interview fulani ulikuwa umesema yani ukakaa hata siku nzima kama hujaona mtoto, unajisi kama hauko sawa. Kabisa. Kabisa. Unajua wakati napata mtoto nilikuwa sijui ni fileaje. Lakini sasa hivi nimeshamzoea mtoto. Nimekuwa tena yani imekuwa kama addiction. Addiction. Yeah. Very fulfilling. Kwa hiyo I like that. Na mara ukianza muziki wako, watu wengi labda hawajui hivi, but ulianza kama ulianza kuandikia kama unaandikia wasanii wengine. Yeah, kweli. Muziki. Yeah. Kaa kina Shilole kabla uanze muziki wako. Sasa ni nini ambacho kilikufanya utoke kuwa songwriter hadi ukakuja kwa ambao unajiandikia ngoma zako na pia unaimba? Mimi sikuwahi kuwa na ndoto ya kuwa mwandishi. Lakini ilikuwa kama ni njia tu ya mimi kupitia watu wajue uwezo wangu kwenye uandishi. Then watu hao hao nitakaowapata wawili watatu ambao wamependa ninachokiandika waweze kunisupport kwenye muziki wangu kwa ujumla. Kwa siku haikuwa na ndoto kwa mwandishi. Ilikuwa ni kwenye kujitafuta tu. Yeah. I like that. Na juzi ukakuwa kule kwenye Nandi Festival ukakuwa sana. Tumeona show nzuri. Ukianza muziki uliofikiria utafika hapa ambapo umefika sasa hivi? Kusema ukweli, wakati naanza muziki baada ya kupata yale mapokezi kwa mashabiki, nikaamini kwamba nafanya kitu kizuri watu wanapenda, lakini vitu vingi vinavyotokea sasa hivi nilikuwa sijapanga wala sijui. Kwa hiyo ni neema tu ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunafanya sana kazi na tunaamini kwamba tunaenda mbali zaidi. Yeah. Wimbo wako wa Mi Amor, ukimshirikisha Jovial. Yeah, yeah. Ulienda sana Kenya. Sana. Sasa hapo ndo Wakenya wengi wamekuja wakakujua. Kweli. Na David Moya, yule TikToker ambao ni wa Kenya. He's one of the people ambao ali make sure. Hiyo wimbo alikuwa anatumia kwa video zake zote. Yeah, kweli. Unaona wewe kuna role ambayo aliplay kufikisha ule wimbo ambao mahali ambapo ulifika? Yes, kuna
kuna namna ame play part yake, lakini yeye pia aliutumia ule wimbo yani ulikuwa umemsaidia na ilikuwa ni hit tayari. So nimefurahi kwamba aliweza kushiriki kwenye hiyo sound na kama mchango wake upo kweli kwenye hilo, basi mimi nashukuru. Na umeshirikisha wasanii wengi sana wakubwa. Sasa hivi ambapo umefika kwenye kari yako, ni nani ambaye unaweza sema he is your dream collaboration? Ule msanii ambaye ukifanya naye kazi sasa hivi unaweza sema hata sasa hivi naweza retire. Unajua kuna msanii kama huyo ambaye labda una ndoto ya kufanya naye kazi? Kusema kweli, si nikimtaja mtu mmoja ndio kwa nimependelea sana, lakini mimi nitakwambia tu, sikwambii labda msanii wa ndoto zangu, lakini nitakwambia msanii ambaye nilikuwa naishi kufanya naye kazi. Na nilikuwa naamini kwamba tukifanya kitu itakuwa noma. Kwa sababu nipo Kenya, acha nitoe maua hapa nyumbani. Mimi napenda sana Bien anavyoimba na nashukuru kwamba tumefanikiwa kufanya kazi. Na leo tarehe ngapi? 19. Okay, na. Yeah. Okay, leo tunasema kwamba leo tarehe 19. 19, si ndio? Tunaika haya maneno, kamera zipo zinatulikodi, si ndio? Yeah, zinarekodi. Tukitoa ngoma yetu na BN, itakuwa ni shida. Yaani noma. Noma sana. I love that. Yeah, but then, lakini pia mimi, since umepatia BN maua zake, hata pia mimi nikupe maua yako. Kwa sababu wewe ni msanii ambaye kutoka Bongo, I think wewe ndo msanii ambaye umefanya kazi na wasanii wengi wa Kenya. Umefanya kazi na Jovial, umefanya kazi na Willy Paul. Sasa hivi unaongea kuhusu. Nilifanya kazi pia na nani anaitwa huyo? Mfaka zina huyu Nadia. Nadia mpye, exactly. Ilikuwa nzuri sana. Na laki ukweli nashukuru kwa watu wote ambao nimeshirikiana nao, tumefanya kazi vizuri sana. Na nikuulize swali ambayo kabla wingi hata tulikuwa tunazungumzia. Sijui Bongo mnapokaje muziki wa Kenya? Kwa sababu leo list imetolewa and tulikuwa tunaongea uko kwenye list about top 15 artists uko kwenye list. Lakini nilikuwa nashangaa wa Bongo namba 1, 2, 5 zote kutoka Tanzania. Ni nini ambacho unafikiria kinachangia kwamba top 15 artists wawili tu ndo wa Kenya on YouTube? Ni nini mnafanya Bongo ambacho si wa Kenya hatufanyi kwa sasa? Nisije nikaongea kitu kikawa tofauti kidogo, lakini mimi ninachojua sisi tuko serious sana kwenye kazi. Naso hata I'm here kwa sababu ya kazi nimekuja huku Kenya. Natambua kwamba kuna watu wanapenda muziki wangu, so nimekuja kukutana nao na tuna push kama kawaida. Lakini pia wasanii wa Bongo sisi tumekuwa sikivu, tunashirikiana vizuri. Na mimi nishai kushirikiana na baadhi ya wasanii wengine wa Kenya ambao ngoma hazijatoka. Wengi yani kuna kile kitu ambacho anakiamini yeye ndio yuko nacho siku zote. Hataki kupata vitu vipya, unaelewa? Lakini pia kitu kingine, sisi wa Bongo sio kama ni wa sio ma selfish. Ninyi si wa binafsi. Yeah, tunapokea sound yoyote. Unaelewa vizuri. Sisi tuko tayari hata msanii wote kutoka Kenya tukamsikiliza Bongo na tukapenda muziki wake na tukatamani aje. Isipokuwa yeye mwenyewe msanii anatakiwa ajiongeze, ajue kabisa kwamba hii sound Bongo itapendwa, na kama ningependwa Bongo itafanya niende nifanye 1, 2, 3. Mtu kama Bien anapendwa sana Tanzania. Bongo. Sana. South Soul, unaelewa vizuri, na wasanii wengi wa Kenya wa zamani. Kwa sababu zamani wasanii wengi wa Kenya ndio walikuwa wanachezwa Bongo zaidi kama ambavyo sasa hivi Kenya. Lakini kikubwa sisi West Africa wote ni wamoja, tuendelee kufanya kazi, tushirikiane. Yaani tusiwe na sababu za kuvimbiana. Yaani sisi wote tunataka tufanye kitu kimoja ili tuweze kufika. That's why nimependa sana chemistry yangu mimi na BN, tumekaa tunazungumza vizuri na tumefanya kazi zaidi ya moja. Hiyo yote ni kwa sababu ya West Africa. Kwa hiyo sisi wote ni wamoja. Kama Watanzania tumekuwa wengi sana kwenye chati ya Kenya, that's fine, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Ingekuwa ni watu wa mbali sana huko ingekuwa kitu cha ajabu zaidi. And it's true, kwa sababu hata ukiongea na watu wengine ambao labda wengine na watu kutoka nchi za nje, ukiongelea muziki wa sometimes hata wananiambia Harmonize, wanasema Harmonize wanafikiria ni Mkenya, wanaongea East Africa. So nikawa wanaonanga East Africa, it's one country, wanaonanga nikawa ni country moja. Right. Kuna one controversial song ambayo ulitoa. Okay, si controversial really. Lakini umesema utaki kupiga picha na mtu kama hana iPhone. What was that about? Mtu kama hana iPhone na utaki selfie. Hiyo imechangiwa na nini? Na ukatoa imfika hadi ukatoa mpaka ngoma. Kulitokea nini? Nimefika tu idea. Na unajua mimi ngoma nyingi nazozifanya na dedicate kwa mashabiki zangu, kwa sababu mimi naamini kwamba kazi yangu ni kuburudisha, kuelimisha.
na kuwariwadha watu, si ndio? Mm-hmm. Kwa hiyo nimekuja kugundua watu wengi wanapenda watokee vizuri kwenye wakipiga picha. That's why unakuta watu wengi wanatumia Snapchat kwa sababu kuna filter na nini, you know. Mm-hmm. Lakini pamoja na kwamba wanatumia filter na nini, wanapenda kupiga picha kwenye simu yenye quality. Mm-hmm. Ya kamera. Kwa mimi nikaichukulia kama fursa, nikaona hii ni idea, acha niimbe. Na nimeimba, imekuwa noma sana. Lakini mimi napiga picha na simu yote kama shabiki yangu kweli. So studioni shabiki ambaye hana iPhone asiwe na shaka. Yeah, asiwe na shaka. Yeah. Amazing. Na upo na nyimbo mpya? Yeah. 2025. Yes. Lakini bado tuko 2024. Yeah. So tuambie nini ambaye imekuwa inspiration ikachangia wewe kutoa ile ngoma? Okay, mimi mara nyingi napenda kufanya muendelezo wa kitu au wa sehemu nilipoishia, na 2025 imekuja kwa sababu nilikuwa najaribu kutafuta idea tofauti kidogo. Unaweza kuona East Africa nzima toka mziki umeanza hakunaga hiyo title kwenye wimbo wote. Huo ndio tofauti ambao unazungumzia. Lakini kwa nini 2025 wakati ni 2024? Ni kwa sababu nazungumzia mahusiano ambayo yatadumu milele. Kwa hiyo yatadumu mwaka huu, mwakani mpaka mwisho wa siku. So kama kuna watu ambao hawapendi mahusiano yetu, it's up to wao. Yeah. Anyhow. Mm-hmm. Ah, nice, I like that. Let's talk about changamoto. Unaona nini changamoto zipi? Labda wewe mwenyewe kama msanii wewe huzipitii sasa hivi, lakini ni changamoto gani ambao wasanii especially wa East Africa wanapitia? Kwa sababu tumeona VMAs zimekuwepo juzi, Tyler yenda ameenda. Yeah. Akashinda Best Afrobeat. Tumeona Grammys kule Tyler, Nigeria ndio amekuwa nominated mara mingi, na East Africa tunawaacha nyuma. Nasema nini ambayo maybe sisi hatufanyi, ama ni changamoto gani ambayo tuko nayo tujafika in such big stages? Okay, mimi kitu ambacho naweza sema sasa hivi, huu ni wakati wa sisi wa East Africa tuungane kwa pamoja, tuweze kupush industry yetu. Kwa sababu wenzetu ambao wametuzidi ni watu ambao unakuta wanashirikiana sana kwenye kazi. Unaweza kuona wana matatizo hivi na hivi, lakini kesho kutwa wanaona wametoa kazi kwa pamoja. Hiyo ndio sira yao kubwa. Na sisi wa East Africa tunakuwa tunaongezea sana nguvu wao. Unaelewa? Hizo shows zao wanazojaza huko London, si mawapi mawapi, unakuta huko wa Kenya ni wengi, wa Tanzania ni wengi. Lakini wao wamefanikiwa kushirikiana na kutukonvince sisi tuwasupport wao. Yeah. Tuchukue muda huu na sisi tushirikiane kwa pamoja, tuni tukajaze maalena huko ma London, mawapi. Inawezekana kwa sababu tuko na mashabiki wengi sana. Tuko nao. Hapa Kenya akitoka Bien, akitoka South Soul, akitoka Otile Brown, akitoka Poze, Tanzania akitoka Mario, akitoka Simba, sio akitoka Ray, akitoka Harmonize, Uganda akitoka Fix for Maker. Unalala vizuri. Rwanda akitoka Sue Element, Sue The Ben. Lazima tujaze pale. Na ndio kitu ambacho wenzetu wa Nigeria wanakifanya. Na sisi kama hizo One Africa Festival za wa Nigeria tumezitumikia sana. Yeah. Tunaona kina Harmonize wameenda kuperform sana huko, lakini ni matamasha yao wameanzisha wao. Mm-hmm. Mpaka sasa hivi tunaona mtu kama Asake au Rema anajaza pale London. Kwanza wao walianza kuwa wengi, wameshirikiana wakafanya, sasa hivi wanaenda mmoja mmoja. That's why utakuta hata kwenye tuzo nao iko hivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi sasa hivi tuanze kushirikiana kwa pamoja, wa Kenya, wa Tanzania, sisi sote ni pamoja, tunaongea Kiswahili, unaelewa? Yeah. Sound yetu inafanana na nini? Kwa tushirikiane. That's why hata mimi nilipoingia Kenya, nimesikia hii sound ya Ableton, nimeipenda sana. Yeah. Na nimetamani niifanye ili Tanzania waisikie. Yeah. Hiko ndio kitu tunachotaka tukifanya sisi kwa pamoja. Amazing. Yeah. Yeah, he's one kati ya DJ ambao wana push sana hiyo agenda ya African music na kabisa, Ableton. Unadhani Maria anaweza fanya na msanii mgani wa Ableton kazi? Tukiona hiyo angle. But actually the mwenye anaweza pelekana naye vizuri sana ni Magi. Shone MG. Shone. Yes. Shone MG wanaweza pelekana. So ukienda kule timu yako waulize Shone MG. Shone, okay, hamna shida. Lakini wasanii wapo wengi. Sasa siku hizi sasa unajua nyinyi mko na Bongo. Sasa Kenya style yetu ndio ambayo tuko kila mahali. So Ableton kama mnajua. Then we are doing something right. Yeah, tutafanya hiyo kitu na tutadedicate kwa ajili ya huo muungano. Yaani itabidi sisi tushirikiane ili tuende mbali zaidi. Exactly. Wasanii tu active na nini tunapotafutana. Hatuna muda wa kuvimbiana kwa sababu wewe unaweza kuwa mkubwa hapa Nairobi, Tanzania watu hawakujui, au hata Mombasa pia watu hawakujui. So itabidi uheshimu uwepo wa mtu au mtu anapokuapproach kwenye kazi. Sio lazima mpaka awe mkubwa hapa. Kama ni mkubwa kwao mnabadilishana mashabiki. Ndio wenzetu hivi wanavyofanya. So tushirikiane kwa pamoja tuende mbele. I love that. Yeah. Kuna mashabiki wetu
Max MKM anasema Mario moto sana. And then niko na nani? Niko na Martin Silas anasema Bounce Nation forever and ever. Mazem Lolongo. Mlolongo tuned in anasema anataka Mario featuring Majozi. And then I have Josh Tristan anasema Bounce Nation ni Josh from 001. Gotea Mario na mwambie akifika Tanzania agote Konde Boy. Konde Boy. Wewe ni kutoka Kenya ufikishe salamu Tanzania. Boy mwanangu ndakisha salamu. Sasa upo kwenye media tu umetuambia album ina drop but kuna projects zingine ambazo unaweza taka kuzungumzia as we wind up anything you want to tell your fans maybe for the remaining months. Kuna projects ambazo zaja ama maybe kuna Mario Festival. Unajua kumekuwa na Nandi Festival. Inaweza kuwa Mario Festival ya Jaja Kenya na sisi tujui. Kweli. Before mwaka uishe nitaachia album. Lakini hii ahadi niloitoa kwa Kenya nataka niitimize very soon. So watarajie kutuona mimi na wasanii wa Kenya ambao wanaimba hii sound ya Abaton kwa sababu inaitwa Abaton. Abaton. Yes, kwa sababu nimeshafanikiwa kushirikiana na mtu kama Jovio, na Nadia, Willy Paul, Benson, unaelewa? Sasa hivi nataka nifanye pia na hawa wa Abaton. Tuone nini tunaweza tukakipata kwa pamoja. So watarajie kitu kutoka kwangu na muendelezo wa muziki mzuri. Mimi nawapenda sana. Nashukuru kwa support ambayo wamekuwa wakinipatia kuanzia naanza muziki mpaka sasa hivi. Love you guys. Asante, tunashukuru kwa muda wako. Umejua kwa kuchukua muda kuja kuzungumza na sisi. Tunashukuru. Labda una shout out ama kuna social media mtu ambaye hakufollow au kufollow wapi? Mimi natumia Mario underscore TZ kwa Instagram, MARIOO underscore TZ. TikTok natumia Mario underscore bad, na Twitter na sehemu nyingine zote Mario underscore TZ. Ndipo. Asante sana, sisi tumeshukuru, asante sana kwa muda wako. Thank you. And of course we are still here, hashtag Mio Moja Bounce Nation. Kama kuna swali ambalo uko nalo kwa Mario, kabla aondoke, tuma sasa hivi. And of course itakuwa amazing. Yep. DJ. Yes.